Osman na akafikiria kutushika sisi, kutuweka ndani. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba atatufanya sisi tusiwe wafuasi wako. Lakini Ruto anamwambia bado hujafanya lolote, na kuandamana tutaandamana kwa sababu ni katiba imeturuhusu na tunajua umuhimu wa chenye tunatafuta. Kilifi will remain for ODM kwa sababu kiongozi anajua watu wa Kilifi wanatafuta nini. Serikali ambayo iko kwa mamlaka, ndugu zangu, kama wenzangu walivyozungumza, ni serikali ya matapeli. Walitafuta kila aina ya njia ya kumshawishi nyinyi, sijui mama Mahasila, sijui mama Mboga. Angalieni, Uhuru alikuwa na naibu wa waziri 21, yeye yuko na 50. Mama Mboga ni wangapi? Mahasila ni wangapi pale? Serikali kwa mara ya kwanza ya Kenya Kwanza tunasikia ati kuna ofisi ya bibi ya waziri mkuu. Mwega sikira higana ume. Watu wapo wanalala njaa, hao wametengeneza maofisi ambao bajeti ya karibu kila ofisi haipungui milioni 40 kwa mwezi. Mtabaki na njaa, mtabaki na njaa. Ni chapa wendo kada mane mdana mani mwenda wazimu mino. Hapo ndipo mmepelekwa. Ndugu zangu hawa wamelia hapa mambo ya Shakahola. Mama Ida Odinga mwaka juzi alizungumza wazi, akasema haya makanisa yaratibishwe. Na wakati akisema hivyo alikuwa amemuona huyu pepo huyu Makenzi akiwa yuko kwa jukwaa pamoja na bibi ya Ruto. Alikuwa amemuona Ezekiel kwa jukwaa, bibi ya Ezekiel, amine Ezekiel na bibi ya Gashakwa pamoja Kasarani. Na mama akauliza ni kitu gani kinaendelea hichi. Lakini Ruto na Gashagwa wakachukua hiyo kama ndiyo sababu, wakisema kwamba Raila Odinga amesema makanisa yafungwe. Ye Raila weka gomba hiko hano. Ndugu zangu, lisemwalo lipo. Ndani ya bunge mimi niliuliza siku nane baada ya kwamba magazeti, TV, redio zimetangaza mambo ya Shakahola, ndio Ruto kwa mara ya kwanza anaanza kutamka. Je, anatuthamini sisi? CID baada imewekwa kwa magazeti na nini nini, ndio wanaanza kukubali kuna mambo yanaendelea. Sisi ni shareholder kweli? Nakubaliana na Amina, nakubaliana naye kabisa. Yonyungu naitoke, naitoke Yonyungu. Hatutakuwa sisi tunatumiwa kama kitunguu cha kuongeza ladha kwa mchuzi, lakini wenye kula mchuzi ni wengine. Haitawezekana Ruto, haitawezekana. Na mimi nitasimama kidete hilo jopo ambalo limechaguliwa hilo na kuangalia Shakahola. Mundagasikira mwimu, hatutakubali hata mara moja. Hawatathubutu kuingia hilo shaka, vile vile alivyomzuia mzee Raila kuingia, hao hawataingia. Chikala ni mabunduki na waubige risasi ndagoma kafianza rero, hata mtumia wetu seka vya kutosha haa.